waende wakae chini wasikizane, sababu wakienda parliament, hata naye parliament wabunge, mimi ningependa hii wabunge kweli, si hatu wanapenda raia. Ikifika kwa maneno ya finance bill wanapitisha, ikifika maneno ya budget pesa yao iongezwe wanapitisha, lakini ikifika kwa kitu kama hii wanasema tafuta mwananchi. Mimi kwangu, I do want to say this to me as Cherutich, I don't take this word as a priority. Saa hizi kuna maneno ya NHIF hospital, kuna maneno kutoka kwa SHA, atunaenda SHA ukiactivate unaambiwa umekuwa successful lakini upati dawa. Mimi ningependa niseme hii, sisi kama BWDs tukiwa crown, tuko na vita ya emergencies, hata kama ni gari ya kusaidia kwa upande ya registration, kwa upande ya assessment. Sasa ikikuja kama hata hospitali saa hizi watu wanahangaika madawa, ingekuwa vyema hao wenyewe, kwa sababu walikuwa wamesoma, wasikizane. Na hii mambo mengine ya kutuletea kutukonganisha hapa, unapata wananchi tunakosana bure. So to me, I say this, I don't suppose this one say Rigathi aende nyumbani, kwa sababu yeye ndiye alilete akuja akaombea kura. Waende back to the drawing board, kusema ati violation ya sijui kutumia sijui nini, mambo ya kusema ati yeye mwenyewe alikuwa alitangaza vitu kule Mombasa. That's a minor things, my friends. It is could be better them to go, hata kama mtu alifanya violation, kwani mwezi sikisana mkiwa nyumba kuliko kutuletea sisi raia tukongane. So to me, I don't support, I say they, let them go back to the drawing board na wasikisane, na waangalie ile priorities kama BWDs. Kwa hii maoni yote 11, kila mtu atoe maoni yake. Yangu ni ya kwamba viazi moja ikioza yote naosa. Wakati mimi nilienda polling station, nilipata ticket moja ambaye one combined ya Ruto na Gachagua. So mimi napinga hivi tu 100%. Tuko na shida ya hospitali na mambo mengine, those are the priorities. Others, thank you very much. Yes. Yes. Motion ya kusema impeachment ya Gachagua, yes. I want to tell the MPs, whatever you are doing, yes, is not what the people did. Yes. We didn't send you there, yes, to go and impeach Gachagua. Yes. If they must go, they go home. Because they are stubborn. Kwa sababu mimi nataka niseme kama mwananchi hapa, mimi sijui Gachagua. I didn't know who chose Gachagua. Who chose Gachagua is telling us now kupitia MPs Gachagua ni mbaya. Sasa wakati mnalete kitu ambacho tujui kichwa ni wapi, tumbo ni wapi, mkia ni wapi, sisi wananchi kusema ukweli, mnataka ndugu zetu tufanye nini? Hata kusema ukweli, hata speaker kama wajumbe yetu wangekuwa hapa, kama wangekuwa hapa, ningewaambia waheshimiwa wetu, waheshimiwa wetu tuko na nane, including senator na women rep, wote ni nane. Ningemwambia wakati itakuja hiyo voting parliament, wapige no. Yes. Sababu ni hii. Najua mpaka tubeane sababu. Sababu ni kwamba chusi, wakati ministers walikuwa wanaitwa, tunaita cabinet secretaries, wakati wanafanyiwa reverting ya pili, wakati walikwenda nje wakarudishwa, kurudishwa ikapatikana iko wengine wameongeza mapato yao kwa milioni 100 kwa miaka mbili, wengine wameongeza kwa karibu milioni 50 kwa mwaka mbili. Hakuna hata mmoja aliambiwa, hebu thibitisha hii milioni 100 wewe ulitoa wapi? So why Rigathi Gachagua? Kwa nini yeye anaulizwa? Na hawa chauliza hawa wengine. Mambo ya Adani, si mungeleza mambo ni constitution mwana? Wale mnaveena mambo ya uwanja ya kenji ya kenji na mjatuliza sisi kama raia. Ya mwisho, Rigathi Gachagua alieto hapa na William Samoei Arap Ruto. Na yeye ndo alichagua yeye mwenye? Waende pamoja? Sisi hatuko na hiyo mtu, sisi hatujui hiyo mtu. Alikuja tu wakati kwetu atengeneza strategic plan, akasema kwamba hiyo strategic plan ndio inazunguka kwa serikali ya
people are supreme to power. That is blackmailing us. Kama vile John Cena, kama umewai wrestling, vile anafanyia watu namna hii. Munaona vile anatufanyia namna hii. Kwa hivyo, hata hii msaada ya Kashakwa, mimi siungi mkono kwa kutumuliwa kwa Kashakwa. La pili, hata hiyo masignatures mimi siweze sign. Kwa sababu anything can happen at any time. Kwa hiyo masignatures. Kenya ni ile ile. Watu walipigia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Na wengine wakapigia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Iko mara mbili vile watu walipiga kura. Kwa hivyo mwambie hawa sisi atuweze tenganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutenganisha, wote wawili waende. Hakuna haja sina danganyana. Nilienda Nairobi nikakuta ndereva na makanga. Dereva anasema anaendesha gari. Alafu makanga anasema woya. Sikujua hilo language. Sasa kama iko safari, kuva dereva, kuva makanga. Sasa naomba tusikilizane. Mi nitaweza tu ile it bumps tables and that's what we need, buddy. We need somebody who is approachable. That is the position of our association. It is not my position. Sasa naomba tusikilizane. Mi nitaweza tu oversight and any other mandate given to them by statute or by the constitution. Sijui kama mnanielewa. Hapa tukiongea vitu haina maana. Tungekuwa na rais aseme nimeleta vifaa vya hospitali hapa. Kimuna tunapoteza. Kwa wenzenu, naona tuko na meza moja huko. Kuna watu wamerundikana pale wanasema wao wapewe waanze kujaza. So wakati tusipoteze muda. Msikie tunasema nini? It is no abuse of saying 5 minutes. 5 minutes ni nini? No. This is Marigo admission. Tumia urusi ya kuongea, tupeani maoni, tumaende kwa mambo yetu. Ushughulikiaji wa hoja maalum ya kuondolewa ofisini kupitia mashtaka kwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kuna mashtaka 11 ambayo huyu mbunge aliweza kuleta kuhusu naibu wa rais. Mshtaka la kwanza 27.4.73.1A na 2B 75.1C 129.2 na 147. Iko central. Kwanza kabla sijaanza kusalimia radhi kidogo, mimi nisipigiwe time. Yes. Ya kwanza. Yes. Wapi kwa ya imamu ya chifu, mbona wakutuita hiyo pia tuzungumzie ndio watoe maoni yao, ila saizi mambo ya Kashakwa ikiumana wanatuletea sisi hapa. Kwa bedroom yenu. Simuliza mambo kwa nasha. Sasa mwingine amekuwa mimi
nyinyi majirani wamejua siri, mnataka kuja kutuletea mashida zenu hapa. This also matters. That's why we are here. Sawa sawa. Whether the president and the DP are a pair, those are things that can be determined on the final resolution of the Senate. However, as it is, a vacancy can happen in either of the offices. But whether if the vacancy happens, if the impeachment motion goes, then the hapa kuchukua maoni ya kila mwananchi. Sasa tukienda uko na haya maoni yenu ambayo mmepewa hapa kwamba mtafanya uamuzi kama mwananchi under the provisions of Article 118, Article 10 and any other provisions of the law that provides for public participation, ni maoni yenu alafu tunasema kwamba wananchi wa Baringo